Wanyamutoga, Wanyankole, Wabanyoro, Abatoro, Wakumam, Wateso, Wacholi. Ni moja kati ya kada za video ambazo zimekuwa zikienea sana na kuzungumziwa leo katika mtandao wa kijamii. Ikiwa ni kanda ya video ambayo inamhusisha kinara wa ODM na ambaye ni kiongozi wa upinzani akiongoza muungano wa Azimio la Umoja, Raila Amolo Odinga akipata kuongea kuhusiana na tohara na kupashwa tohara kwa vijana katika Jamhuri ya Kenya, aswa katika jamii ambazo sio za Bantu. Raila Odinga amewaacha wengi wakiwa wamepata kushangazwa, swa pale ambapo alipinga upashaji tohara kwa jamii tofauti akidai ya kwamba ni mwiko katika jamii zingine kuweza kujihusisha na mila ambazo sio itikadi zao, akidai kupashwa tohara ni kwa jamii za Bantu, na Bantu pia wenyewe hawakuwa wengi wao wakipashwa tohara, ila waliweza kuridhi mila hizi kutokea katika dini ambayo iliweza kutokea katika nchi ya Uabeshi ama kule katika nchi ya Ethiopia. Na wengi wamepata kuzungumza na hili, kuzungumza kuhusiana na hili, aswa Wakikuyu wengi wamejitokeza. Kumbuka Raila Odinga amepata kutajwa mara kadhaa kwa kuweza kuhusishwa na kutopashwa tohara. Nikiweza kusoma jumbe kadhaa. Raila Odinga yeye mwenyewe kama kanda ya video ambayo imeweza kuanza hapo, unamsikia jinsi ambavyo ameweza kusema. Utakubaliana na mimi, yeye Raila Odinga sio mtu ambaye anaunga upashaji tohara aswa kwa kina mama. Mahali ambapo amesema ni vibaya sana kukata vinembe. Anasema circumcision is only a Kenyan Bantu thing. It is a trivial matter that came from religion. It was introduced in Kenya to the Bantus through religion. Bantus in DRC, Congo, do not circumcise, same as in Cameroon and South Africa. Anyone that takes circumcision serious is a fool. Reu Agikuyu igeni moki tena berena kuabia kuaria todo. Netoe one of the thing ambazo sisi kama Wakikuyu na soa jamii zingine za kutokea katika eneo la Mlima Kenya and the Bantu communities in Kenya, so, and also the Kushaiti communities, ndio aswa na shindwa Raila Odinga yeye mwenyewe kapumbaa. Kwa nini nauliza ili? Kwa sababu circumcision si ya Bantus pekee, kupashwa tohara si kwa Bantus pekee katika Jamhuri ya Kenya, pia jamii ya the Kushites, aswa wa Borana, wa Somali, the Gabra community na zinginezo zilizopo kule northeast of Kenya, ambazo ni jamii zinahusishwa na Uislamu, nyingi zinatahiri, aswa wao wanatahiri mtoto akiwa na siku 10 pekee. Sasa twashindwa Raila Odinga na kinara wa ODM, mbona apinge tohara na dai ya kwamba ni jambo ambalo limeletwa kwetu na Wakikuyu pekee? Nataka kusoma comments kadhaa kuhusiana na wale ambao wamepata kucomment kuhusiana na ili. Modoni wa Kirumba aka Baby Top amepata kuachia emoji za kucheka. Muigai wa Njoroge anasema aha ni Kuaria. Yeah, Muigai wa Njoroge anamaanisha eke heke ni Kuaria mode todokea wado matika Nyoroeji. Anasema watu wastahiri. Stacy Waweru gaka ugatiriri haya wado ukore mwe. Mireri Junior Ward Mari anasema surely how do you celebrate a cat yet you cannot pay rent or pay school fees. Wewe jihusisha na yako hejo na maku guyeno todorere trawa in isio ne cultures si totado amount Kenya aswa iduado aro diomiru itoro wage kuyo idu tuara gero diomiru wage kuyo todorere re mudu wage ukaye tuwera tutige kunyua rweji re nani tuwera rweji nekio sa wewe utakuwa mtu mzima aji kabisa ukuwa na iyo nini. Ona makode maure mwui nawe tiga tokire todo mekuwa nyita na ure mwui. Justina Wamaya anasema mnajua napenda sana comment, kucomment, lakini hii wacha nisikize vile wanaume watasema na nikaongea mniambie niwekele na sina. Daniel Kamiti Mwangi akauga hapa sina maoni bado, wewe ndio president wetu. Richard Wamogo huwa muishi na kehei akianaga kianywa roeji. Pastor Gacha anasema upi. Esther Wamaitha akauga huyo akiingia atasema watu wote
Wale wametairi wa uwawe. Mary W. Njoroge anasema sawa, jia ni nyingi za kwenda kana nisio lazima tuvukie Jordan. Kwe George, Kuuga mzee unajua wanakaa siku 20 onedani, kumbe sio kitu serious, na wakitoka wanakula njogo kubwa. Kenya jui dirangu, Kuuga uchungu ya vile alipelekwa cha nguvu na Moi na Kibaki ndiye anaisikia. Ona uwe to Kuuga to idwe to Kuuga te mani. Totuwe. Akenya ni matige nini. Wakenya waachie comment zao kwenye comment section. On what mnafikiria kuhusiana na misemo ya Raila Odinga so akipingana na tohara.